Rungu mama kumbavu unaleta fujo ya nakula banzi naweza kutosha nikataa mimi wewe utakubali tu hata kama kwa marungu wewe dada yake mwenyewe ndio hivyo tena hayupo hapa kuna mashine moja inaingia hapa ni hatari sana wanamuita Chenseng wewe anatisha Chenseng mambo ni shigeda mambo ni yenta yenta angalia mambo haya ha wewe dada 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 sasa mkileta barani itafiatua ubongo wake sasa hivi mwa pole kabisa msije mkareta uchafu uchafu wenu hapa maana nitawai washa binti kasukuma kalusha moja kati ya wakola babu kubwa fuwa kapewa inaitwa ziada uwe alikula nyankozi nye tulieni hapo nitamgeuza kitumbua sasa hivi kwa ngumi yani mtu anajiuliza na mteka mtu kwa mikono ya maana maana kiasi gani yuko sharpshooter umbavu na kuonya ukome kabisa jamani yuko salama binti anamuona jamani yuko salama basi pole jamani wamekumua mdomo wamekuwa kama vile wamepakwa sijui nini tomato Sio jamaa mtu mbaya sana. Jamaa anachukua bastola. Anachukua bastola. Hawezi mkasafisha mimi niteme mchuzi umemixiwa. Binti anamuona bwana mkubwa Chenseng amelengwa. Kale pale chuma kikaingia. Eh! Eh bwana we. Chinchang. Asila alizokuwa nazo baba mjomba aliepa. Mfumo wa jambaya. Sei mgongo wote kwa kacha. Hiyo anaitwa mbaya babake. Kaua mtu eh? Kaua mtu, kamuua mkurugenzi afande mkubwa. Eh mjomba, jaribu kumwangalia binti. It is too late. Eh bwana Chinchang. Eh Chinchang ndio hivyo tena. Anaambia ndio hivyo. Nachotaka tu ufanye kilicho sahihi. Uhakikishe kwamba maisha yako yanakuwa katika nafasi iliyo nzuri. Utende kilicho cha haki kwa mtu. Eh, maana yake watu walikuwa ni watu wabaya kweli kweli. Na kuelewa lakini sasa usiniache bwana mwenzako nitadata ise. Nitachanganyikiwa hapa ise. Anamwambia ndio hivyo hakuna namna. Hakuna namna. Habali za Chenseng. Ndio hivyo tena. Chenseng legend. Anampoteza mlembo mbaya alikuwa anamsamini sana. Hebu anawe. Ni mpiganaji mbaya alitaka kuweza kuwa mpiganaji bora. Haya lakini tuangalie mambo yanakuaje. Angejua na master yake ndiye anashirikiana na hawa waduanzi. Wakati master Miche anaendelea kuambiwa sasa upanga una ukamata. Sasa kwa nini unakamata upanga wako tena? Mimi naona kama vile wewe umetaka kuwa msaliti tu. Akarudisha panga yake. Maana alihisi huyu bwana mkubwa anaweza kuja kuleta baraa. Lakini kumbuka mzee alisema anataka kumfundisha huyu kijana ili baadaye aweze kuwa msaada kwake na si kuja kuwa mtu ambaye ni mbaya. Kuna mengi ambayo amemkuta ndio maana alitaji ukao huko peke yake. Ndio hivyo ilibidi binti azikwe katika eneo hili hapa. Na jamaa anaahidi kwamba hakika mtu yeyote ambaye aliweza kushiriki katika hili hataweza kumwacha. Atamuonesha show ya maana. Tena hii show itakuwa ni show babu kubwa si ya kipole pole. Jamaa mwenyewe pia naye anaendelea kuweka hapa heshima zake lakini pia heshima kwa baba. Tukilinda upande wa pili mamaster wote wa Kijapani wanakusanywa. Na sasa lengo ni kuhakikisha kwamba wa China wote mamasta wanakwenda kumalizwa ili kuhakikisha kwamba nguvu ya wa China inakwenda kufa moja kwa moja. Na kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Vijana wanaandaliwa majemadari kuhakikisha kwamba hakuna kuwabakiza hao. Sasa tuangalie mambo yanakuaje. Wanawake Kijapani wanatembea na mabegi yao nyuma huko. Kitaa kwa kitaa mjomba anapita. Lakini kuna mtu mmoja yuko hapa anakwambia bonge la Shalobalo anakutana naye. Nadhani ndio kazi yao wanaianza. Na bwana mkuu wa wanangu fleshi fleshi. Tunazama ndani. Kwa ajili ya mambo haya. Hakisha kila kitu kinakaa vizuri.
kiatu safi kabisa kinaitwa Chenseng Legend. And I'm Cardiji Junior of Love himself kama kawa. Episode ya 6 na ya 7. Inakuja kama hivi. Rafu wa babe. Ile wamefungua gate tu jamaa kafunga gate. Sasa hapa leo manake huma atotoki atoki mtu. Sikia mambo haya. Ndani ya chuma babu kubwa. Chuma imesimama hapa. Bwana mwita Chenseng Mkongwe. Hatimaye anazungukwa na Wanyaturu wanakuambia wafai hata kidogo. Wamevaa na kuambia mikoti yao mbaya ireweke. Kazi ni moja babake. Endelea. Uone mambo yanakuaje. Akakunja ngumi kwanza ile waoneshe show ya maana. Akajipendekeza eh. Wamekuja kahama kama hivi. Vitu babake. Tankons. Mambo haya. Hatari sana. Wewe. Vitu babake. Upo. Nayo. Stay. Mambo yanaendelea kuwa ni bila. Bado si kifua mwanaume. Kama kawaida. Noma sana. Wewe. Ra. Ra mwendo mchubu yu. Pito. Mse baba. Shenzeng. Akageuza mtu eh. Mbwa na we. Apoa yu kwa yu kwa mwendo. Asei. Hii ni noma sana. Wanasema ni yente yente. Unazani ndani ni ambaso kitaweza kutokea. Endelea kuwa na DJ Junior kama kawa upate vitu adimu ndani ya jiji la Mwanza mtalo mumba sweet corner siko umepata vitu adimu ambao vimesimama mwanzo mwisho salama alafu ya kwanza mkono wa kulia unakuwa umempata anti movie bwana tukutane katika episode za mwisho kabisa ili tuende sambamba zaidi ili mambo yakae vizuri yani maana hii hapa tumemaliza 6 na 7 ya 8 ambayo ni final yaje hivi punde na DJ Junior Flav himself niite Flav himself the super voice kama kawaida naendelea kuwakilisha chama la happy family bwana ni 0755556032 unapata mambo yanaendelea kuwa vizuri zaidi ndani ya gate moja simengi ya kuchonga sana kuambia bye bye wakati mwingine hapo inabidi kwa ajili ya burudani 0753763814 ndo yangu namba hiyo tunakuwa tuko pamoja zaidi bye bye.